Mungu amekujalia urembo. Unafikiri urembo wako kila mtu anauhitaji? Urembo wako sio kwa ajili ya kuangusha vijana kanisani, ama urembo wako sio kwa ajili ya kuangusha wadada kanisani. Urembo wako ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Huwezi kuwa kanisani una urembo alafu vijana huko na waregezea macho kama vile samaki iko baharini. Urembo wako ni kwa kumpa Mungu utukufu. Heshimu wakovu wako, heshimu mate yako. Acha kulegeza macho kwa vijana kanisani. Amen. Wacha vijana waende mbinguni salama wamwamini Yesu. Amina. Acha vijana wamuogope Mungu, watembee sawa na Mungu. Amen. Acha kuwavalia uchi, funika mapaji yako. Amen. Funika mapaji yako. Hao vijana unaoangusha wanahitaji wamuone Mungu siku moja. Funika mapaji yako, acha vijana wamuogope Mungu. Funika mapaji yako, acha vijana waende mbinguni. Kwani wewe Delila vipi? Nani kakutuma? Siwende mitaani? Kwa nini uje na hivyo kanisani? Kanisa ni mahali patakatifu, na watakatifu watamwona Mungu. Amen. Hallelujah. Imenishangaza kwamba kanisani leo watu wanaingia kanisani wanakuwa kama wako kwenye club, kama wako kwenye bar. Kuchezea Mungu kanisani sio vibaya. Kuchezea Mungu dance, kuruka sio vibaya. Lakini utaanzaje kuzungusha kiuno kama uko chumbani? Utaanzaje kuzungusha kiuno kama uko kwenye bar? Tunza maadili ya wokovu. Kanisa ni eneo takatifu. Huwezi zungusha kiuno kanisani kama uko kwenye bar. Linda maisha ya wokovu, onesha utakatifu. Dunia haitakiwi kuingia kanisani. Kanisa ni mahali pa watu walio na maadili ya Kikristo. Tunza ukristo wako, heshimu msalaba, heshimu wokovu, tetea wokovu, itetee injili ya Yesu. Ulicho nacho kisikufanye kama unakuwa jaribu kwa wengine. Mungu alikupa urembo kwa utukufu wake, alikupa macho mazuri kwa utukufu wake, alikupa miguu mizuri kwa utukufu wake, sio kwa kurudisha wengine nyuma waache wokovu. Mtu mzima anatoka nyumbani, kanguo kamebana mwili, kasuruali kamebana mwili, mwili wote unajidesign na uko natembea tena kanisani. Toka, hatuhitaji watu kama wale. Vaa vizuri kanisani, vaa vizuri kanisani. Amen. Vaa vizuri kanisani, nasema vaa vizuri kanisani. Hatuhitaji watu kama wale. Vaa vizuri kanisani. Vaa vizuri kanisani. Kanisa sio night club. Kanisa sio bar. Kanisa sio barabara za usiku. Kanisa ni eneo takatifu la watu wanaoenda mbinguni. Wanaume wanavutiwa kwa kuona. Wanawake wanavutiwa kwa kuguswa. I did biology. Nipe roho yako ni karabati uone uso wa Bwana. Maana pesa zako kinipa naweza zikula na usimuone Bwana, lakini ukinipa roho yako ni karabati nipeleke kwa Bwana. Bwana atanipa zawadi mbinguni. Bwana atanipa neema. Bwana atanipa pesa zaidi ya hiyo naonipa wewe. Amen. Hakuna haja yawe kuleta mahela nyingi kanisani na roho yako ipotee simuone Mungu. Hakuna haja ya kutoa hela nyingi kanisani. Unatoa mamilioni ya pesa na roho yako ipotee simuone Mungu. Roho yako ipone na hela zako pia zipone. Kama utakwazika, kwazika tu, utajikwazulula baadaye.
kukwambia ukweli, kuna mtu Roho Mtakatifu yuko anabadilisha maisha yake hapa. Na ukisikia unakuazika, ujue umeguswa sana na ujumbe huu ni wako. Ukisikia unaumia, ujue ujumbe huu ni wako. Kuazika zaidi, lakini maisha yako yabadilike. Siku moja muone Bwana. Amen. Amen. Hallelujah. Na ukikuazika utoke kanisani, enda saa hii. Bwana ataleta walio na nidhamu 10 wazuri kuliko wewe. Leo kanisa limekuwa kanisa la matatizo. Unaona mshirika hapa? Hata wachungaji wanashindwa kukemea dhambi leo. Maana najua